Karibu katika Mabala The Storyteller. Ni sehemu ambayo itakupatia simulizi bora zitakazo kujenga, kukuburudisha na kukusisimua. Utakuwa nami mtunzi wako, mwandaji wako wa kila siku, ni John Mabala ama Mabala The Storyteller. Na raundi hii katika Mabala The Storyteller tunakuletea simulizi ya riwaya ya Maji Hayafuati Mkondo. Riwaya hii imeandikwa na mwanadada Felista R. Muhonge. Utakuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikusii uendelee kunitegea sikio, kwani ni simulizi bora sana iliyosimuliwa kwa ufundi, iliyosimuliwa kwa vionjo vingi sana. Kwa mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Nipe takangu. Nasema nipe takangu. Nimechoka vitu vyako vya mbumizi wa kila siku. Wewe mwanaume gani? Nimekuwa mwanamke tu kama jina tu. Kila siku nipike. Sitaki. Mwanaume gani? Baada ya kufikiria masuala ya kimaendeleo unaanza masuala ya mapenzi tu. Umejaa na wivu usiokuwa na faida kwako wala kwangu. Hizo zilikuwa ni kelele za mama mmoja aliyefahamika kwa jina Mama Sinta. Mume wake alikuwa anamtesa sana. Baada ya mateso hapa na pale, Mama Sinta aliamua kufungasha kile kilicho chake, akaamua kuchukua watoto wake na kuweza kuona. Sasa wakati akitafakari maneno mazito aliyoambiwa na mume wake, na kile kipigo alichokwisha kuambiwa, alishusha masanduku yaliyokuwa juu kabati na machozi yalianza kumtoka. Mume wake alimfuata chumbani kwake na kumwambia, "Fungasha vilago chako, kila kitu kilicho chako. Usisahau vifaranga vyako, chukua vyote. Nikivikuta hata kimoja, nitavikata. Sina muda wa kushughulikia kero za watoto mimi." Basi bwana Mama Sinta aliamua kuondoka na kuhamia mji ambao ulikuwa mbali sana alipokuwa nakaa mwanzo. Alipofika, kwa sababu alikuwa na shida sana, aliwaasa watoto wake waweze kusoma na kupambana kwa bidii. Baada ya kumwachana na mwanaume yule alikuwa ni mwanaume wa tatu. Kila mwanaume alimzawadia watoto watatu. Yaani kwa jumla Mama Sinta alikuwa na watoto 9 katika familia yake. Miongoni mwa binti walikuwa wanaishi katika familia ya Mama Sinta alikuwepo Sinta ambaye ndiye alibeba jina mama yake. Binti huyu alikuwa anapambana sana na kujituma, lakini alikuwa na mazoea na kijana mmoja aliyofahamika kwa jina la Sami. Mara kadha wa kadha alionekana kijana Sami akimfuatilia sana. Siku moja Sinta alichelewa kurudi nyumbani. Alipofika, mamake alimwangalia kwa uchungu sana. Mamake alikuwa na nguvu sana za kupambana. Alipomwona Sinta amechelewa, alikasirika sana na kuanza kumfuata. Alipoona itoshi, hasira zilimjaa sana. Alichomoa upanga wake na kumrushia binti wake Sinta. Kwa bahati mbaya upanga ulimkosa na Sinta alianguka na kuanza kulia na kumwomba msamaha mama yake. Sinta mwanangu, Sinta mwanangu, Sinta, baba yako nisaidie kwa chochote. Anapona tu stari na wanawake. Wakati mimi nahangaika na maisha yako. Hujui unakula nini, hajui unakula nini, wala unaishije. Sinta aliyasikiliza maneno mama yake, alilia kwa uchungu na kumsihi mama yake amsamehe. Mama yake alimshika na kumkaba na kumwachilia kiulaini, kisha alimzaba kibao kimoja, kisha akamwambia, "Mtoto wewe mjinga sana. Naona hujaelewa ugumu wa maisha. Ninaongea kila siku naongea. Umeendeleza ubishi wako. Utaki kufuata masharti na ukupa. Ni bora uondoke. Hakuna sababu ya ukana mtoto mbishi kama wewe. Ni bora uondoke ndani ya nyumba yangu. Toka." Mama Sinta alifoka sana. Maneno ya mwisho alimtoka Mama Sinta kwa kiasi cha kama vile cheleani. Sinta alibaki amelia sana na kumwomba mama yake msamaha. "Mama, nisamehe mama. Nimesema toka Sinta, toka." Sinta alilia sana na akamwomba dada yake Loki aweze kumwombea msamaha, kwa sababu aliamini mama yake asingeweza kumsikiliza. Sasa kumbe Sinta hakutoka kwa Sami wala kwa mtu yoyote. Sinta alikuwa ametoka kwa rafiki yake Harriet, ambapo walikuwa kwa pamoja wakisaidizana zoezi la hisabati walioachiwa na mwalimu wao. Sasa kwa bahati mbaya Sinta hakutoa taarifa, jambo ambalo mama yake hakuweza kumwamini, na alipofika alimtembezea kichapo sana. Sasa huyu Sami ni nani? Sami alikuwa ni kijana aliyesoma kidato cha 4. Kutokana na utajiri wa babake, alikuwa na mali nyingi sana. Alionekana kana kwamba ni mfanyabiashara. Sami alijipatia utajiri kutokana na babake aliyekuwa akimsaidia katika majukumu madogo. Wasichana wengi walitamani kuwa na mahusiano na Sami. Sinta alikuwa mmoja wa wasichana waliotamani, lakini kutokana na msimamo ya mamake aliogopa kujihusisha na mahusiano naye. Sinta alijitahidi sana kumweleza mamake na kujitetea kwamba uhusiano wake yeye na Sami sio kimapenzi, lakini mamake hakuweza kumwelewa. Baada ya mivutano mikubwa, Mama Sinta aliamua kuondoka kuelekea katika biashara yake. Mama Sinta alikuwa anafanya biashara ya uuzaji wa pombe za kienyeji, ambayo ndio biashara iliyomsaidia kuwalea watoto wake, kwani hela za matumizi pamoja na hela za ada zilitoka katika biashara hiyo. Sinta naye hakuwa nyuma, alimfuata mamake na kuanza kulia na kisha akimwomba msamaha. "Mama, naomba uniamini. Sikuenda kwa Sami. Nimekuelewa sana mama ulipokuwa unaongea. Ni wewe tu ambaye ulionisaidia katika kuandaa maisha yangu. Naomba usinichoke mama." Nilienda
nenda kwa rafiki yangu Harriet. Kosa langu sikukuomba ruhusa mama, naomba nisamehe. Sinta mwanangu, nakupenda sana, napenda ufikie malengo yako. Chunga sana mwanangu, dunia hada, ulimwengu shujaa, wanaume si waaminifu. Nenda kajiandae uende zako shule. Baada ya Sinta kuondoka, mamake aliamua kuondoka kuelekea kwa mamake Harriet ili kwenda kuthibitisha kama kweli alichokuwa kikizungumza Sinta kilikuwa na ukweli ndani yake. Alipofika, mamake Harriet alimwambia Sinta alifika jana na walikuwa pamoja wakifanya mazoezi. Jambo lile lilimfurahisha sana mamake na kumuondoa hofu aliyekuwa amekata tamaa juu ya mwenendo wa mtoto wake Sinta. Sasa kabla hajaondoka, walianza kupiga stories za hapa na pale. Ndipo alipoanza kuelezea historia yake kwa mama Harriet. Mama Sinta alianza kazi ya duka, baadaye aliacha kuanza kufanya kazi ya maziwa. Baadaye alihamia katika kilimo cha maharage. Baadaye aliingia katika upishi wa mandazi. Mwishowe akaingia katika baa, na sio baa tu, alianza kufuma vitambaa. Yaani kifupi alikuwa ni mwanamke mchakarikaji sana. Japokuwa hakuweza kufanya vizuri kiuchumi, lakini bado aliendelea kupambana. Hakuishia hapo tu, alianza kuwafundisha watoto wake kazi, usafi na kuwatia moyo, akiwahasa sana kupambana kutafuta pesa na kuweza kusoma ili aweze kumkomboa mama yao. Kila ilipofika jioni, mama Sinta aliwaita watoto wake na kuanza kuwapangia majukumu. Alianza kuambiwa, naelewa sana ugumu mnaopitia sana wanangu katika swala la kujisomea humu ndani. Najua kelele za walevi zinawakera sana, pia mazingira hapa sio rafiki. Hata hivyo inabidi mkubaliana hali halisi tu. Ninawashauri mkiwa shuleni msicheze, mtumie huo muda kikamilifu. Nimeongea na yule mwalimu anayekunywa pombe hapa kwetu ili aweze kuwasaidia kuwashauri na mpate masomo ya ziada. Watoto wake walifurahi sana waliposikia maneno yale. Walimfurahia mama yao kwa kuwafikiria kuhusiana na elimu yao. Sinta alikuwa ni binti wa tatu kutoka mwisho katika watoto 9 wa mama Sinta. Alitanguliwa na kaka zake na dada zake 4, huku akifuatiwa na mdogo wa kiume. Sinta alikuwa ni mtoto mtundu sana, jambo ambalo liliwafanya majirani wamfahamu zaidi mama yake Sinta kuliko mtoto wake wa kwanza Mulimi. Alikuwa ni binti mwenye uwezo mkubwa sana kiakili na alibarikiwa kuwa na vipaji vingi sana. Alifanya vizuri katika masomo yake alipokuwa shule ya msingi kutokana na juhudi zake za kidarasani. Sinta aliweza kushika nafasi ya kwanza katika mitihani yote kuanzia darasa 4 mpaka la 7. Hatimaye alifanikiwa kuendelea na masomo yake katika sekondari. Alipofika kidato cha 3, mwanzoni kaka yake Mulimi ambaye ndiye mtoto wao wa kwanza wa mama Sinta alimchukua ili aishi naye. Lengo lake lilikuwa ni kumsaidia mama yake na kumpunguzia majukumu ili aweze kuwa katika mazingira mazuri ya utulivu na kuweza kufanya kazi zaidi. Wakati huo kaka yake Mulimi ambaye alikuwa ni wa kwanza katika familia alikuwa na shahada ya uhasibu. Alifanya kazi na alilipwa mshahara mzuri sana. Mshahara ule ulimwezesha kumsomesha vizuri mdogo wake Sinta pamoja na kuikizi familia yake. Baada ya muda mrefu kupita, kaka yake Mulimi alianzisha mahusiano na binti aliyofahamika kwa jina la Messi. Messi alikuwa ni bibi mifugo. Baada ya mazoea ya kiurafiki, hatimaye waliingia katika mahusiano ya kimapenzi. Baadaye waliazimia kuingia katika ndoa, na walipofunga ndoa wakaanza maisha yao. Katika maisha yao hawakuwa na mtoto mwanzoni, hivyo Messi pamoja na Mulimi walimuona Sinta kama vile mtoto wao. Sasa kutokana na uwezo aliokuwa nao Sinta, alipofika kwa kaka yake aliweza kupambana sana na kuwa na uwezo wa kiakili tu. Alibarikiwa vipaji vingi sana. Aliweza kucheza na hatimaye alijizolea umaarufu mkubwa pale shuleni. Alipofika alifanya mtihani wa muhula wa kwanza, na matokeo yalipokuja alishika nafasi ya kwanza, jambo ambalo kushika kwake nafasi ya kwanza kulipelekea kupoteza kinara aliyekuwa mwanafunzi wa kiume aliyefahamika kwa jina la Kobe. Kobe hakuamini kuwa msichana anaweza kufaulu na kuweza kushika nafasi ya kwanza. Alikasirika sana na kuanzisha vita naye. Baada tu ya Sinta kushika nafasi ya kwanza, watu walianza kumbeza Kobe na kuanza kumuita majina mbalimbali. Sinta ndo kiboko yako, na ukileta mchezo atakubalusa vibaya mno sana. Kutokana na Sinta kuwa tishia kwa Kobe, na wavulana wengi walioshika nafasi za juu katika darasa lao walipanga mikakati ya kumkatisha tamaa Sinta. Walipokuwa nyuma ya darasa, Sinta aliwasikia wakipanga mipango ya kumpiga. Kobe alisikika akisema, msichana hawezi kutupelekesha akili zetu bwana. Nyinyi wanaume wenzangu mnakubaliana nalo ile swala? Yule inabidi tupange mipango kumkatisha tamaa. Yule dawa yake ni ndogo tu. Nitamfanyia vitisho na kumpiga na kumfanyia vitu vya kibaya, kitendo kibaya nitamfanyia. Anikosa amani kila siku, nalala usingizi, napambana, afu bado ananipita tu. Fedhea hizo.
Sinta aliposikia maneno yale, aliamua kuzunguka na kutizama, je, ni kina nani hao ambao wanamtishia aweze kumpiga. Aliona Kobe pamoja na wenzake wakikaa nyuma. Sinta alimuuliza Kobe, lakini mbona mnapanga njama kunipiga mimi? Nimewakosea nini? Kwa nini tusishikane kwa pamoja na kuelewana na kupanga mikakati ya kusaidiana badala ya kugombana? Lakini kijana mmoja alisikika akisema, unalinga sana wewe, unajifanya superstar. Toka uje hapa kwetu, haliishi jina lako haliishi mdomoni mwa walimu na wanafunzi. Hatuwezi kukubali, lazima tukuonyeshe kwamba sio wanaume tuna akili na sisi. Utatuambiaje hivyo? We, sitaki ugomvi kabisa. Kitu nileta hapa ni kusoma tu, na wala sio biashara nyingine. Usiniguse kabisa, tena usiniguse. Nisije nikakusababishia kufukuzwa shule hapa. Na unifanye kichwa ngumu. Tena msipende kunizoea kabisa. Tafadhali mkae mbali na mimi. Kobe na wenzake walishangaa sana kumuona binti yule akijiamini kiasi hicho, kwa sababu walizoea kuwanyanyasa na kuunia wanawake wengine. Lakini kwa Sinta ilikuwa ni tofauti. Sisi hatukuogopi. Ukitaka usalama wako wame hapa shule. Msitegemee kama nitawachia hii nafasi. Kama ni wanaume wa kweli, mng'ang'anie kimasomo na muishike hiyo nafasi. Na hamnitishi na mwezi mkanitishia maisha kabisa. Siondoki ng'oo. Tena nenda kutoa taarifa kwa mwalimu sasa hivi. Kobe na wenzake walipigwa butwaa sana. Oya, hii ni overconfidence. Hatari. Siku moja Sinta akiwa anarudi nyumbani, vijana wale walijipanga kuweza kumvamia. Sinta akiwa amejaa na hofu, hakutaka kuionyesha. Alitafakari na kushangazwa na vitisho vya vijana hawa. Hakuelewa kwa nini wamtishie maisha wakati hajafanya kosa lolote baya. Wakati Sinta akiyafikiria hayo, kijana mmoja alimrukia na kuweza kumsukuma kwa nguvu sana. Sinta alitaka kugongwa na baskeli ilikuwa inapita mbele yake, lakini kwa bahati nzuri hakuweza kudondoka. Alikwepa baskeli yake na kudondokea pembeni. Mazoezi ambayo alikuwa akiyafanya mara kwa mara kwa ajili ya mpira wa pete vilimsaidia sana Sinta kuepuka ajali hii. Wale vijana walitafakari sana na walipigwa na butwaa. Sinta alihema sana na aliamua kuchukua jiwe na kisha kumrushia Kobe. Jiwe lilivyotua kwa Kobe lilimpasua na kuweza kumsababisha aweze kutoka damu nyingi sana. Baba yule aliyekuwa anaendesha baskeli alishuhudia matukio yote yale. Alisimama na kuanza kumtetea Sinta kwa sababu alishuhudia matukio mwanzo hadi mwisho. Sinta ilibidi aende nyumbani kwao na kuweza kumtaarifu wifi yake aliyofahamika kwa jina la Messi kuhusiana na jambo ambalo limetokea. Wakati huo Kobe, kutokana na jeraha alilopata, alitoka damu nyingi sana na kisha kupelekwa hospitalini. Sasa kesi ikamfikia mkuu wa shule. Mkuu wa shule alishangaa sana alipozipokea zile taarifa, lakini wasiweze kujua chochote. Messi alimweleza kakake Mulimi kuhusiana na swala ambalo alikuwa amelipitia Sinta. Kwa pamoja walimtia pole na kisha wakaanza kumkumbusha jinsi ya kuishi katika mazingira hayo mapya. Kesho yake kakake Mulimi aliomba ruhusa katika kazi yake ili aweze kushughulikia swala lile. Hakuishia kufuatilia maendeleo ya Sinta tu, lakini pia alifuatilia swala la Kobe aliyeumizwa na Sinta. Messi alifika shuleni wakati walimu walikuwa wamepata taarifa juu ya tukio hilo. Mwalimu mkuu alipata taarifa ile kutoka kwa baba aliyekuwa akiendesha baskeli, alimweleza juu ya mambo yote yaliyotokea. Kesho yake mwalimu mkuu aliitisha kikao pale shuleni na aliwahi sana asubuhi. Alipofika akawaambia walimu wenzake, naomba tusikilizane walimu wenzangu. Kwanza kabisa habari za saizi. Kuna jambo la kusisitiza hapa ambalo limenifanya niwaite kuhusiana na swala la vijana wa kiume dhidi ya binti Sinta. Kama mnavyojua kwamba Sinta ni mgeni kidogo hapa shuleni kwetu, na Sinta amekuwa ni mchango mkubwa sana kwa wanafunzi pamoja na sisi walimu, na juhudi zake sio tu katika taaluma bali hata katika masuala ya kimichezo. Amesaidia sana kwa wanafunzi waliokuwa na usingizi waweze kuamka, wasichana kwa wavulana. Sasa tabia iliyoibuka sio nzuri, ni tabia ambayo inapaswa kukemewa. Hao vijana wa kiume wangeweza hata kumbaka, na tunamshukuru mzee msamaria mwema ambaye alikuwepo katika tukio lile wakati linafanyika, na walipotaka kumpiga akaweza kuwasaidia. Baada ya kuzungumza yale, mwalimu mkuu aliagiza kamati ya nidhamu waishughulikie swala hilo. Kwa pamoja walishughulikia na swala hilo likawa limeisha. Basi wale vijana wazazi wao waliitwa na kufikishwa kwa mkuu wa shule pamoja na kamati ya nidhamu. Kadhalika wanafunzi waliongezewa adhabu ya kufyeka nyasi, pamoja na mwalimu mkuu aliwachapa bakora 6 kama sehemu ya adhabu yao. Sasa vile lilivyopita, wanafunzi wengi sana walianza kumwogopa Sinta, na baadhi ya wanafunzi walimshukuru na kumsifia kwa ujasiri wake aliokuwa anaonyesha.
Muhula uliofuata Sinta alichaguliwa kuwa kiongozi wa darasa. Wanafunzi wengi walimpenda kutokana na jinsi alivyoongoza vyema bila uoga wote. Kutokana na hofu ya kufukuzwa shule pamoja na nidhamu darasani, ilimfanya Kobe pia abadilishe mtazamo wake kuhusiana na kusoma. Aliongeza uhusiano wake wa karibu pamoja na Sinta. Aligundua kuwa ili aweze kufanikiwa katika malengo yake ya kitaaluma, anabudi kukubali kushirikiana na Sinta. Hali hii ilisaidia sana kuleta amani darasani na wote pamoja, Sinta pamoja na Kobe wakawa ni marafiki, wakisaidiana katika masuala ya kitaaluma. Hali hii ilipelekea Kobe na pamoja na Sinta kubadilishana nafasi ya kwanza, mwingine anakuwa ya pili, mwingine ya pili, mwingine anakuwa ya kwanza. Ukaribu wa Sinta pamoja na Kobe uliongezeka sana kiasi kwamba watu wengi walizani kama vile wana mahusiano ya kimapenzi. Hata hivyo, waliwahakikishia kwamba uhusiano wao ni wa kitaaluma tu. Kakake alizipokea habari nzuri sana na kufurahishwa na maendeleo mazuri ya mdogo wake Sinta. Alifurahi sana na kujivunia sana. Sinta alipofika mwisho wa muhula wa kwanza katika kidato cha 4, walifanya mitihani ya wilaya na Sinta alishika namba 1 wilaya nzima. Kaka yake pamoja na wifi yake Messi walifurahi sana. Walifanya sherehe kubwa, walimpikia tambi na pilau, chakula ambacho Sinta alikipenda sana. Walimwalika rafiki yake Kobe pia. Walimpatia zawadi nyingi sana, ikiwemo baiskeli ya kuendea shule iliyompunguzia adha ya kutembea umbali wa kilomita 3 alizokuwa akisafiri kila siku. Walimpatia pia Kobe zawadi ya kamusi ya Kiingereza. Sinta alifurahi sana na kuamini macho yake alipoiona baiskeli. Kwa sababu Sinta alikuwa hawezi kuendesha baiskeli, basi alimwomba Kobe aweze kumfundisha. Kwa kuwa walikuwa ni majirani, walitumia baiskeli hiyo wote kwenda shuleni. Walibadilishana nafasi ya dereva na abiria kila baada ya siku. Likizo ya kumalizia muhula ilipofika, Sinta aliomba kwenda kumuona mama yake. Kaka yake pamoja na wifi yake waliamua kumsindikiza. Ilikuwa ni muda mwafaka pia kwa Messi kwenda kumwaga, kwa sababu alikuwa amebakiza wiki 2 tu kwenda katika chuo cha Sokoine Morogoro kwa ajili ya kujiendeleza na masomo yake. Walipofika walikaribishwa na mama wa kazi, mama wa Kiafrika. Alifurahi sana alipowaona, na kama ilivyokuwa kawaida yake, alikuwa ni mtu sana wa usia. Alimuona Messi akiwa na tumbo. Hii iliashiria tayari alikuwa ni mjamzito. Wakati huo alipomwaga kwamba anaelekea chuo cha Sokoine, alianza kumpa usia ajikinge sana, kwa sababu chuoni ni sehemu ambayo watu wanaharibikiwa sana. Mama Sinta alipenda kujua Sinta atabaki na nani nyumbani endapo kakake akisafiri na Messi atakapoondoka kuelekea chuoni. Kabla Mulimi hajamjibu, Messi alisema, usiwe na wasiwasi mama, ipo dada anayewasaidia kazi, ni binti mzuri, mwenye heshima na busara, naamini atawatunza vema Sinta na Mulimi. Anaelewa utaratibu wote wa maisha. Mama yake aliposikia maelezo ndipo aliporidhika. Baadaye Mulimi pamoja na Messi walimuaga mama Sinta kisha wakaondoka. Hatimaye siku ya Messi kuondoka chuoni ilifika. Mulimi alikuwa na majonzi makubwa sana, sio yeye tu bali hata Messi, kwa sababu watu hawa walikuwa wanapendana sana. Hatimaye siku ya kuondoka kwa Messi kuelekea chuoni ilikuwa imefika. Messi alilia sana kwa sababu alitengana na mpenzi wake aliyekuwa anampenda. Mary, don't cry. Crying is not good for you and the child college. Usijali. Au niandike barua ya kuahirisha masomo? Hapana, I can handle it. Okay honey. Take care about you and the child. Study hard and smart. I love you. Bye bye. Baada ya kumbusu, alimpungia mkono wa kwaheri. Wakati huo jicho lilikuwa likiangalia tumboni, ishara msisitizo wa Messi kujilinda na yeye na mtoto wake. Sasa wakati huo Sinta akiwa nyumbani, siku moja ilifika Jumapili, alielekea kanisani. Alipotoka njiani alikutana na Sami ambaye mwanzoni kabisa alikuwa anamuogopa. Alikumbuka pengine huyu ndiye alimsababishia mama yake kumkosa na panga. Sami alipomuona Sinta anamkimbia, alimwandikia barua nzuri sana. Barua ambayo ilielezea hisia zake, huku akihitimisha kusema kwamba najua kwamba mamako anakupenda. Najua, lakini tafadhali Sinta, nakuomba nipe nafasi. I love you, wako Sami. Wakati huo Sami alikuwa ni kidato cha 5. Kutokana na pesa nyingi alizokuwa anapewa na wazazi wake, alijiingiza sana katika starehe. Muda mwingi alionekana katika kumbi za starehe akicheza muziki na kuangalia sinema. Sinta aliwaza moyoni mwake, hakuweza kushawishika kukubali nafasi ya Sami kwa sababu alikumbuka maneno aliyopewa na dada yake, lakini pia wifi yake, lakini pia ana ushuhuda na maisha ya familia yake ilivyokuwa magumu. Sinta alimaliza likizo yake na kuweza kurejea kwa kaka yake. Alipofika alifurahi sana kukutana tena na Huba. Lakini jambo la ajabu, alimshangaa Huba aliyekuwa na mabadiliko sana. Alikuwa na visa vingi, mambo ambayo alikuwa anamfanyia kipindi cha mwanzo aliacha kuyafanya. Kitu kingine kilichomshangaza ni mabadiliko ya kitabia kaka yake, kwa sababu alikuwa akichelewa sana kurudi nyumbani. Sio tu kuchelewa kurudi nyumbani, bali tu alirudi akiwa amelewa chakali. Sinta alipojaribu kumweleza juu ya mabadiliko ya Huba, kaka yake alimfokea sana kwa hasira. Wewe, ondoka hapa.
Kwani sikupi hela upewe pocket money? Una shida gani? Eleza. Nenda ukasome, acha kufuatilia maisha ya watu. Wakati huo Sinta pia alikuwa na karibu na Kobe ambao alikuwa anakuja nyumbani kwao kwa ajili ya kusoma. Alitumia nafasi ya Kobe kuja pale nyumbani, alimwambia kaka yake kwamba Kobe ameanzisha urafiki wa kimapenzi na mdogo wake, hivyo anamwaribu. Kaka yake alivyozipokea zile habari alimpiga sana Sinta, hali iliyopelekea kesho yake asiweze kwenda shuleni. Macho yake yalivimba sana na kuwa mekundu. Alishiwa nguvu pindi tu alipotafakari kaka yake anampiga tena kwa kosa la kusingiziwa. Siku moja usiku akiwa anajisomea chumbani, alikumbuka kwamba anapaswa kumuomba kaka yake pesa ya mtihani wa utamilifu. Kabla hajakwenda nayo, alifikiri kwamba pengine asipoenda na pesa, basi hatapata nafasi ya kufanya mtihani huo. Ilibidi amfuate kaka yake usiku huo huo kwa sababu alitambua kesho asubuhi hana nafasi. Aligonga mlango wa chumbani kwake kwa muda mrefu pasipo sauti yoyote kusikia. Alitambua kaka yake pengine alikuwa amelala fofofo kwa sababu alirudi akiwa amelewa sana. Aliamua kufungua mlango na kuingia ndani taratibu. Hakuamini macho yake. Alipoangalia kushoto, alimuona kaka yake yupo na Huba. Tena walikuwa wamekaa na kutizamana kwa karibu sana, wakiwa wamekumbatiana. Wakati huo mkono wa kushoto wa Mulimi ulikuwa shingoni mwa Huba. Mulimi alikuwa amevaa kibukta kidogo na chekundu na fulana ilikuwa nyeupe. Wakati huo Huba alikuwa amevaa kanga moko. Macho yalimtoka sana Sinta kama vile chura. Aliangalia sana wapenzi hawa wawili huku akiwa na hasira, akihema juu juu, wakiwa katika harakati za kimapenzi bila wenyewe kuelewa mambo yaliyomo ndani, bila wao kugundua kwamba wamo ndani ya fumanizi. Alimwangalia jinsi kaka yake alivyokuwa akilegeza macho na kumsogezea Huba kwa karibu mdomo wake ili aweze kumbusu. Kabla hajambusu, Sinta alishindwa kuvuta subira. Aliruka pale kitandani kisha kumnyakua kama kifaranga Huba na kuanza kumgonga katika ukuta. Mulimi alishtuka sana, pasipo kuangalia usoni. Alijua yule alikuwa ni mke wake amemfumania. Mulimi akaanza kulia. Oh my God, I'm ready. Forgive me my wife. But why? Huba, shetani mkubwa. Listen my love. Oh my sweet, my love. Wakati huo Sinta alibaki na Huba. Alimkamata na kuanza kuvutana naye. Alishika kanga yake na kuanza kuivuta. Huba alilia kwa uchungu na kuanza kulia. Sio kabisa. Mimi sikutaka kabisa kuwa na uhusiano na baba. Nikataa. Lakini alitishia kunipiga na kunifukuza kazi. Sikutaka kabisa. Naomba unisamehe. Naomba tafadhali usimwambie. No. Kabla hajamaliza, Sinta alimpiga kibao na kisha kumshika na kuanza kumtikisa. Baadaye aliamua kumshika na kumvuruta mpaka sebleni. Ndipo Mulimi alipata nafasi ya kumwangalia vizuri. Aligundua kwamba yule hakuwa Messi bali alikuwa ni Sinta. Tafadhali, niko chini ya miguu yako. Usije kumwambia Messi. Please my love sister. Nitakupa chochote unachokitaka. Chochote Sinta. Chochote. Please, nakuomba. Najua wewe ni mwelewa. Hivi unajua kwamba Huba amewasafisha uzao warembo wote hapa mtaani? Unajua kwamba alitembea na yule dereva jirani yetu aliyekufa kwa ukimwi? Kaka. Huyu ni unafiki. Nitamwambia tu lolote na liwe. Mulimi alivyoona vile alikimbia na kumshika kwa haraka akimkaribia. Na ule wako ndo wangu uvunjike. Nitakuonyesha. Utanijua mimi ndo nani na mimi ndo mwanaume. Who are you? Unaingilia mambo yangu tu. Baadaye aliamua kuondoka kuelekea chumbani. Aliamua kunywa pombe kama vile ng'ombe anapokunywa maji akiwa na kiu. Wakati huo Sinta hakujua kumbe Huba alikuwa na bikra miezi 6 iliyokuwa inapita kabla ya kuharibiwa na kufanywa unyama na kaka yake. Unyama huo aliufanya pindi tu Sinta na wifi yake walipokuwa wanaenda katika mkesho wa Pasaka. Kaka yake alimtisha Huba akisema kwa mke wake tu ataweza kumfukuza kazi. Alimwahidi kuwahudumia wazazi wake na kuweza kubadilisha maisha. Baada ya tukio kupita, Mulimi aliamua kufanya uchunguzi na kugundua kumbe kweli Huba alikuwa anatembea na watu. Aliamua kumuita sebleni na kumwambia, "Wewe mtoto wewe, malaya mkubwa sana. Alafu mtu mwenyewe kwanza house girl, una hazi ya kutembea na mimi? Kichefu mkubwa sana. Kumbe ni malaya nilikuwa sijui." Unaniita mimi kichefu? Ondoka mbele yangu haraka na kufungashia vilago vyako. Ninakuomba usinifukuze. Nitaenda wapi?
wazazi wangu, niwaahidi kwamba utawatunza. Baba tafadhali, baba tafadhali usinifukuze. Shika mshale wako hapa. Potea. Ruba aliondoka akiwa na ujauzito wa miezi miwili bila yeye kuweza kujitambua. Mulimi naye hakuweza kuelewa lolote. Siku hadi siku zilizozidi kusonga, tabia ya Mulimi ilianza kubadilika sana. Sinta alishangaa sana mabadiliko yale ya kitabia. Hatimaye likizo ikafika na Sinta akaomba ruhusa aelekee nyumbani. Sasa kwa upande mwingine, Sinta dadake Sinta ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Neema, yeye hakubahatika kuelekea shule na alipofika darasa la 7 alistopisha masomo yake kwa sababu alipata ujauzito. Hivyo akagairi kuendelea na masomo yake. Dadake mwingine alifahamika kwa jina la Loki. Loki huyu alianza vizuri katika masomo yake. Lakini jambo la ajabu, alifika kidato cha 4 alibadilika sana na kuanza kujichanganya kuingia katika masuala ya mahusiano. Aliingia mahusiano na mzee mmoja alifahamika kwa Bwana Sijali. Bwana huyu alijikuta anamshawishi sana, kwani Loki alijikuta anatoroka vipindi vya mchana na hatimaye anaenda kwake. Wakati mwingine vipindi vya dini alikuwa anaondoka anaenda kwake. Jambo la kusikitisha na kushangaza kidogo, hakuweza kwenda peke yake, bali waliongozana na rafiki yake aliyefahamika kwa jina la Judy. Kwa pamoja Judy pamoja na Loki walijikuta wanapewa mimba na Bwana Sijali pasipo wao kutambua kwamba wanashare bwana mmoja. Sasa mama Sinta alisikiliza sana mara baada ya mwanae kugundulika kwamba ana ujauzito. Siku moja walimu walifanya ukaguzi. Walifanya ukaguzi, walimbaini na ndipo ikabainika Loki pamoja na Judy wana ujauzito. Kwa sababu Loki alikumbuka maneno Bwana Sijali alikuwa anamshawishi ta kumrubuni kabla ya kumpa ujauzito, ya kwamba ikitokea jambo lolote atakusimama pamoja naye. Alimwahidi mambo mazuri kama vile kumjengea nyumba pamoja na kumtafutia gari zuri na maisha yake yatabadilika. Baada ya vitisho vya walimu na mama yake alikuwa mkali, aliamua kuelekea kwa Bwana Sijali. Bwana Sijali, jambo la ajabu, alipofika alimfukuza na hatimaye alimkuta rafiki yake Judy akiwa anaishi pale. Vita vilikuwa vikubwa sana, wakaanza kupigana wao kwa wao. Siku moja walipokuwa wanapigana, Bwana Sijali alimsukuma na hatimaye akampiga sehemu ya tumbo na Loki akaweza kuanguka chini na kuweza kuzimia. Sasa ilibidi wampelekee hospitali. Mama Sinta alizipokea zile taarifa kwa masikitiko makubwa sana na hatimaye yeye pamoja na Sinta walielekea hospitalini. Walipofika, kwa bahati mbaya, Loki mtoto wake aliweza kufariki. Mama Sinta kwa sababu alikuwa ni mama wa Kiafrika alisikika sana, lakini baadaye aliamua kurudi na mwanae Loki na kuendelea maisha mengine kama kawaida. Hakukata tamaa pia katika swala la elimu. Alipigia simu shangazi yake akimwomba aweze kumsaidia kumsomesha, na kwa pamoja Sinta pamoja na Loki walielekea kwa shangazi yao. Walipofika kule, Sinta alianza masomo yake kidato cha 5 na Loki naye alianza katika chuo. Kama ilivyokuwa kawaida yake, alianza vizuri katika masomo yake, lakini mwisho wa siku alijikuta anafungamana na rafiki yake aliyefahamika kwa jina la Kenny. Kenny alikuwa ni tajiri sana. Kwa sababu Loki alizoea maisha ya kitajiri, alijikuta anatoka na baba yake Kenny alifahamika kwa jina la Mzee Kipengele. Mzee huyu pamoja na kwamba umri ulikuwa umeenda sana, alimsababishia mimba Loki, na baada tu ya kupata ujauzito aliweza kumkimbia. Loki maisha yake yalibadilika sana na alisahau alipokuwa ametoka. Hatimaye aliamua kurejea kwa shangazi yake na kumwomba msamaha. Uamuzi aliweza kuchukua ni kuweza kumrudisha kwao kwa ajili ya kurudi kwa mama yake Sinta. Bahati mbaya Loki aliweza kufariki kwa ugonjwa wa ukimwi. Kutokana na tukio lilompata Loki, shangazi yake aliamua kumhamishia katika shule ya bweni. Alipofika kule alianza katika mazingira mapya, lakini alikutana na rafiki yake mmoja alimwelekeza mazingira ya shule. Rafiki alikuwa kama ndugu, alifahamika kwa jina la Femi. Femi alimsaidia kumuuliza tabia za walimu. Siku moja alipokuwa anaenda kanisani, alikutana na marafiki zake waliofahamika kwa jina, alikutana na marafiki zake Sami pamoja na Kobi wakiwa kule kanisani. Ni dhahiri shahiri walikuwa wanasoma katika shule za karibu. Ukaribu ulizidi kuongezeka na hatimaye walijikuta wanaongeza mahusiano ya kirafiki. Sasa Femi alimsaidia kumueleza habari zao, kwani alimweleza kwamba Sami alikuwa na tabia mbaya na kujihusisha na madawa ya kulevya. Lakini pia alikuwa ni mtu mwenye skendo nyingi sana kwa sababu alikuwa na wanawake wengi sana. Hivyo akamtahadharisha Sinta kwa makini kwa ajili ya kuepuka ugomvi. Baada ya Sinta kufanya mtihani wa mwisho, alijikuta kama kawaida yake ameongoza nafasi ya kwanza. Mtihani ulivyoisha na hatimaye alirudi nyumbani. Mama Sinta alipomwona Sinta, kwa sababu alikuwa hajamuona muda mrefu, alifurahi sana na kumpikia chakula kizuri waliokula kwa pamoja. Wakiwa wanakula kwa furaha, siku moja Mama Sinta akiwa ametulia katika shughuli zake za hapa na pale, pacha wa Ricky ambaye alikuwa ni pacha wa Loki alikuwa tayari ameshamaliza kidato cha 6. Aliporudi nyumbani hakuweza kukaa, alikimbilia sehemu moja iliyofahamika, alikimbilia maeneo ya Rufiji na kuanzisha maisha yake peke yake. Alipokuwa kule alijiingiza katika makundi ya vijana ambao walikuwa wanalelewa na mama mmoja alikuwa tajiri sana. Alitumia pesa zake kwa ajili ya kuchukua vijana wadogo na kuamua kuwafanya wapenzi na wengine akitumia katika shughuli zao mbalimbali. Mama huyu aliwalea vijana na kuwapatia utajiri, wengine akiwapa maduka kwa masharti maalum, na pili tu atakapokiuka masharti yake aliweza kunyang'anya mali zote. Siku moja Mama Sinta alipokea taarifa kwamba mwanae Ricky yupo miongoni mwa vijana hao. Hatimaye alianzisha harakati kwa ajili ya kumtafuta mwanae. Sinta aliporudi nyumbani alimwongezea njia rahisi ya kumpata. Alimwelekeza kwa bwana mmoja alikuwa ni mratibu aliyopita kutoa semina.
Mama Sinta alipofika kwa mratibu, waliongozana kwa pamoja kumtafuta Rocky. Hatimaye walifanikiwa kumpata akiwa katika kibanda kimoja, akiwa katika duka kubwa la simu, na Rocky aliweza kuuza. Walipofika kwa pamoja pale, Mama Sinta alifurahi sana, japo alikuwa na uchungu moyoni kwa sababu zilipita siku nyingi sana pasipo kumuona Rocky. Mapolisi nao hawakuchelewa, walikuwa wameshafika eneo lile. Walimkamata mama yule, alikuwa anajihusisha na zile shughuli za kuwalia vijana na kupeleka katika kituo cha polisi. Wakati huo mazungumzo kati ya polisi na Ricky alikuwa akiendelea ndani. Nje alibaki mama yake mzazi pamoja na bosi wake Ricky. Baada ya muda mrefu, bosi wake Ricky aliomba afahamiane. Mimi ni bosi wake Ricky, lakini ni mama mlezi pia. Ricky ni kijana mzuri, mchapakazi, mtiifu na mcha Mungu. Nampenda sana huyu kijana, maana nimeamua kumsaidia kimaisha. Sikupenda kumuona anarandaranda mjini kwa sababu vijana wengi wanaorandaranda ndio wanashawishika kuingia katika makundi ya ajabu. Karibu. Kabla hajamaliza sentensi ya mwisho, Mama Ricky alimzaba kibao machoni pake. Nini tena? Mama Sinta alimkamata shingoni na kuanza kumkaba. Akaanza kumbamiza ukutani kwa pamoja. Macho alimtoka sana. Mama Sinta aliyokuwa ametoa macho kwa hasira alisema, "Leo nitakuulia hapa polisi. Niko tayari unifunge hata kuniacha hivi hivi. Shetani mbaye, wanapigana usiana haya. Umeharibu watoto wenzio. Leo nitakuua." Mama yule alitembezewa kichapo sana mpaka pale ambapo polisi walipoingilia kati, na ndipo ilipokuwa ponapona mama yake. Baada ya mahojiano marefu sana, hatimaye siku ya hukumu ikapangwa. Mama yule pamoja na mume wake walihukumiwa miaka 30 jela pamoja na kufungiwa leseni zao za biashara. Watu wengi walifurahia sana kwa sababu walitambua jinsi maovu walikuwa wanafanya pale mtaani. Basi bwana Ricky akarudi zake nyumbani. Harakati zikaendelea kama kawaida. Raundi hii akaendelea kumsaidia mama yake. Akaahidi kumwomba mama yake kumsaidia na kupambana kwa hali na mali. Sinta naye alifurahi sana alipomwona kaka yake. Baada ya miezi mingi kupita, Sinta aliomba ruhusa kwa mama yake kwa ajili ya kwenda kumsalimia wifi yake Messi pamoja na kaka yake Malini. Alipofika, Messi alianza kumwelezea mateso yote anayoyapata. Wakati maongezi yanaendelea kati ya Messi pamoja na Sinta akimweleza juu ya maovu anayofanyiwa na mume wake, ghafla alimuona mtoto mmoja akiingia ndani. Ni mtoto wa nani tena wifi? Oh, sorry. Huyo ni mwanangu Sinta. Mwanao? Mbona sielewi? Ni ngumu kidogo kuelewa. Huyu ni mtoto wa kaka yako. Actually this is Huba's son. Unamkumbuka msichana niliyekuwa nimemwacha kipindi hapa naenda chuo? Kaka yako alimbaka Huba siku ambayo mimi na wewe tulienda mkesha wa Pasaka. Alimtishia asiseme kwangu na vinginevyo angeweza kumfukuza. Sinta alimwangalia wifi yake sana kwa masikitiko. Hakutaka kuonyesha kabisa kwamba anazifahamu habari zile. Namuonea sana huruma Huba. Nimeamua kumpa kibarua hapa ni msitu kwa sababu maisha yake yalikuwa ni magumu sana. Yule mtoto animumbua kwa sababu ni kopi yake kabisa. La sivyo angekataa. Messi alizidi kumwelimisha sana Sinta kuwa makini na kuogopa wanaume. Maneno yale alimfanya Sinta kupata ujasiri na kuendelea kuwa mpambanaji kwa sababu alitambua ameshapoteza ndugu zake wengi na matumaini pekee ya mama yake yalibakia kwake. Siku iliyofuata Sinta aliamua kwenda kanisani. Wakati anarudi alikutana na Sami aliyekuwa amekaa nje ya duka aliyokuwa akiingia kwa mishumaa. Mazungumzo yakaanza. Hey, Sinta mambo? Poa. Hivi kwa nini Sinta unapenda kujifungia ndani? Nimepita sana mitaa yenu zaidi ya mara 6 lakini huonekani. Ni kitu gani unachokifanya? Sami tafadhali usiniletee balaa tena. Sitaki kabisa kugombana na mama yangu. Naomba uniache niendelee na ratiba zangu. Sinta alianza kutetemeka sana, alikosa amani. Alihofu mama yake angeweza kumuona akiwa anaongea na Sami. Sinta alizikumbuka pia zile zawadi alizotumiwa na Sami kule shuleni. Ulikuwa umesafiri au? Ndio. Relax Sinta. Mbona huna raha unapokutana na mimi? Mimi sio simba mla watu. Mimi ni rafiki mwenye mapenzi mema na wewe. Sinta aliondoka kwa hasira sana, lakini Sami naye alikuwa nyuma. Sinta, niamini na kupenda kwa dhati. And I'm very serious about that. Sina mpango wa kuchezea. Tafadhali naomba unipe nafasi. Haturuhusiwi kutumia simu. Hata hivyo nina mpango wa kurudishia zawadi zenyewe. Sistahili kupata zawadi za thamani kutoka kwako wakati hatuna uhusiano wote mimi na wewe. Wakati wakiendelea na mazungumzo, Sinta alijikuta amefika nyumbani pasipo kujua na usiku ulikuwa umeingia. Sinta. Sitaki kuongea tena kuhusiana na Sami. Nafikiri una akili timamu. Unafanya makusudi Utajua mwenyewe. Nimechoka kurudia kitu kile kila siku. Hapana mama, sina ukaribu wa aina hiyo na Sami. Naahidi sitojiunga na makundi ya aina hiyo. Utanieleza nini mimi Sinta? Wasichana wengi mnadanganya na zawadi vidogo, mkishapewa tu mnakwenda kabisa. Kesho yake asubuhi Sinta alimwomba mamake hela kwa ajili ya kununua vitu ambavyo vingeweza kumsaidia katika maandalizi ya mwisho.
Mamake alimpa. Alipoondoka aliamua kupitia kwa rafiki yake Harriet ambaye alikuwa amemwazimisha daftari lake dogo, daftari la hisabati, ili aweze kuondoka nalo. Alipofika aliwekewa tamthilia zikamnogea, hatimaye akajikuta amechelewa. Alikumbuka mamake usiku umeshakwisha kuingia. Alianza kukimbia. Kwa bahati mbaya alipofika alikuta mamake tayari ameshafika. Wakati anafika alikumbana na mamake ana kwa ana. Shanzi wewe mtoto. Mama. Jamani mama. Baada ya kumpiga kibao kile, mamake alinama chini na hatimaye akaanguka chini. Mama, unakaamka. Riziki, njoo tumsaidieni mama. Mama yule alikuwa amezimia. Hatimaye wakamchukua na kumpeleka hospitalini. Baada ya matibabu ya muda mrefu, iligundulika mama yule ameanza kupata pressure. Madaktari walimsihi kwa makini kujituliza na hatimaye kuepuka mawazo. Hatimaye mama Sinta akaruhusiwa kurudi nyumbani kwake. Kutokana na janga hilo lilimfanya Sinta aweze kuchelewa kurudi. Aliporudi ilibidi aandike barua kwa walimu na walimu wakampokea. Miongoni mwa mwalimu aliyempokea alikuwa ni mwalimu Kweli aliyokuwa na ukaribu sana na Sinta. Mwalimu huyu alimhoji, lakini Sinta alionyesha barua na mwalimu akaweza kumwacha. Sasa mwalimu Kweli alimpangia kitengo duka. Alikuwa akiuza duka la shule. Siku hiyo aliporudi akamwambia Sinta, kesho uwepo dukani saa 2 asubuhi kwa ajili ya kwenda kumfanya manunuzi. Sawa, nitaambia na wenzangu. Nimesema wewe, sijasema ninyi. Ina maana wewe peke yako. Wengine watafanya usafi na kuendelea kuuza. Sawa mwalimu. Sio lazima uvae sare za shule. Kwa sababu umeambatana na mwalimu. Sawa mwalimu. Asubuhi saa 2 kamili ilipofika, Sinta alikuwa tayari dukani. Ingawa mwalimu alimwambia asivae sare ya shule, Sinta alivaa fulana nyeupe na sketi ya shule. Dereva, tunaelekea mitaa ambayo huwa unanipeleka, mitaa ya Kajificheni. Tukimaliza shughuli utanifuata. Sawa mwalimu. Safari iliendelea. Ghafla jambo lililomshangaza sana Sinta ni pale ambapo alipopita maduka ya vitu vya jumla. Alianza kuwaza, lakini alijipa moyo pengine labda kuna kitu wanakitafuta mbele. Safari ilipozidi kusonga, hatimaye walianza kuacha maduka na kuelekea katika maeneo ya hoteli zilipo. Alianza kuwaza moyoni mwake, huu mbona kama vile ni mtaa wa mahoteli hivi, tumepita maduka yote. Gari lilisimamishwa nje ya jumba moja kubwa ambalo halikuwa na dalili yote ya duka. Shuka Sinta. Shuka, mbona kama vile uelewi? Sinta, shuka. Dereva naye alishangia. Waliposhuka, mwalimu Mkweli alimshikilia kwa mkono wake Sinta ili aweze kuingia ndani. Kaa hapa, unisubiri. Baada ya dakika 3 tu alikuja binti alivaa blouse nyeupe na sketi yake ilikuwa ni nyeusi. Akamwangalia Sinta kwa sekunde kadhaa kisha akamwambia, "Naomba unifuate." Sinta alimfuata huku moyo wake ukianza kudunda. Walipita katika baraza ndefu isiyokuwa na mwanga wa kutosha. "Ingia mama, hapa ndio chumba chenu." Wakati Sinta anajishauri aingie ama asiingie, mwalimu Kweli alimkamata mkono wake na kumvuta ndani huku akiwa ameweka kidole mdomoni kuashiria asipige kelele. "Mwalimu, huku ni wapi? Huku ni Sinta alichanganyikiwa sana hasa pale mwalimu Kweli alipoelekea kitandani. "Njoo kitandani." Sinta alimwangalia sana na kagoma. Mwalimu aliamka kwa haraka na kumvuta Sinta kifuani kwake kwa nguvu huku akimwambia, "Ninakupenda sana mtoto mzuri. Unanivutia sana machoni pangu. Na una akili wewe. Mimi huwa sipendi wanafunzi wajinga. I like your type." Mwalimu, niachie. Mimi sitaki kabisa mambo haya. Niachie niondoke. Nyamaza. Tena kimya. Unataka uniitie watu hapa? Mwalimu, nimesema mimi sitaki. Mimi mambo haya mwalimu niache. Vinginevyo nitapiga kelele. Acha ujinga Sinta. Usiwe na hofu. Hutajua mtu. Nitakusaidia ufaulu mitihani yako. Nitakupa pesa na chochote unachokitaka. Come on baby. Mwalimu, mimi sina shida na matumizi. Na kusaidia mtihani. Inasoma mwenyewe na nitafaulu. Bila kujiandaa, Sinta alijikuta amerushiwa kitandani. Mwalimu alimfuata kwa haraka sana na kuanza kuivua fulana aliyokuwa amevaa. Sinta aling'ang'ania sana fulana ile. Alipoona anashindwa kuivua, aliivuta kwa nguvu na hatimaye ikachanika.
Sinta alihisi kama vile amepoteza fahamu. Wakati mwalimu ameshusha uso wake kutaka kumbusu shavuni, Sinta alikwepesha shavu lake, na kwa haraka sana Sinta aliamua kumng'ata shavuni mwake. Alitumia nguvu kubwa sana kiasi kwamba aliweza kutoka na kipande cha nyama. Mwalimu aliguguma kwa maumivu aliyoyapata, akaanza kulia. Sinta, uniumiza wewe! Sinta! Damu zilimtoka sana mwalimu yule. Sinta alijikuta amedondokea upande upili wa mlango. Aliponyanyuka aliona ufunguo ukiwa umening'inia. Wazo la haraka ilimjia akukimbilie ufunguo na hatimaye kufungua mlango na kuondoka. Mwalimu akiwa bado ameduaa, damu nyingi zikiwa zinamtiririka, aliangalia na kumuona Sinta anataka kutoka. Kwa haraka alimkimbilia na kuelekea sehemu ambayo Sinta alipo. Mwalimu alimkamata sketi yake kwa nguvu. Katika vuta ni kuvute, Sinta aliamua kupiga kelele, "Jamani, nisaidieni!" Jambo hilo liliwafanya majirani washituke. Sketi ilichanika na Sinta alijikuta ameangukia upande wa pili, akajigonga kwenye ukuta uliokuwa mbele yake. Alianguka na hatimaye akaweza kuzimia. Alipoamka aliamua kujizozoa na kukimbia barazani ili aweze kutoka nje. Alipofika mwishoni mwa baraza, alijikwaa kwenye ngazi akaanguka kwenye mifereji na kisha kuzimia. Mwalimu alimfuata nyuma akiwa amepagawa, huku akiwa anaita jina, "Sinta! Sinta, unanitambua Sinta? Nitakufukuza shule wewe." Wakati mwalimu yule akimfukuza, tana na watu wasiopungua 6 wakimkodolea macho na kumshangaa. Walipomwona walimshangaa sana, shati lake limejaa damu, lakini pia alikuwa na kipande cha sketi amekishika. "Jamani, mtafutieni daktari, huyu mtoto wa watu atatufia hapa." Nipisheni, huyu ni binti yangu, nimekuja naye. Hivi napaswa kumpeleka hospitalini mwenyewe. Ni ajali tu imetokea. Hebu toka hapa. Kuna hata haya. Utaeleza hayo masuala polisi. Meneja alifoka akimwambia. Ama kweli, siku za mwizi ni 40. Tamtamu aliyekuwa akionja mwalimu kweli kwa wanafunzi imegeuka kwa chungu. Ila walimu, kama ilivyokuwa kawaida, siku za mwezi ni 40. Taarifa zikamfikia mkuu wa shule, na ukumbuke kwamba mkuu wa shule alikuwa ni mke wa mwalimu kweli. Pasipo kuelewa, alipokea taarifa ya mwanafunzi wake mmoja alikuwa hospitalini. Alishangaa na kuanza kujiuliza maswali. Mwanafunzi huyu ni nani? Na nini kilichomfanya azimie? Alimpigia matroni wake kujua kama kuna mwanafunzi yoyote aliyetoa taarifa ya ugonjwa. Lakini cha ajabu, matron alimjibu, "Hakuna mwanafunzi yoyote mpaka muda huu saa 4 asubuhi waliokuja kutoa taarifa. Wanafunzi wote walikuwa salama na hakuna hata mgonjwa mmoja." Ilikuwaje afikishe hospitalini bila mwalimu wa zamu au matron kujua? Baadaye aliamua kutoka, hatimaye aweze kumuona yule mwanafunzi hospitalini. Dereva yule aliyemwendesha mzee mkweli katika tukio la ajabu ndiyo alikuwa akimwendesha pia na mke wake. Aliamua kupiga simu ya mume wake ili ampe taarifa, lakini cha ajabu simu yake haikupokelewa. Hatimaye wakaweza kufika hospitalini na akamkuta Sinta. Sinta alipomuona dereva aliamuru aweze kutolewa. Lakini daktari mmoja aliingia na kumweleza mkuu wa shule, kutokana na maelezo ya mgonjwa inaonekana alipigwa kwenye paji la uso kutani ama alijigonga na alipojaribu kukimbia kitu fulani. Kwa hiyo mshtuko pamoja na kujigonga vinamfanya aligee na kupoteza fahamu. Anahitaji kupumzika na endapo hali itabadilika basi tutakujulisha mkuu wa shule mara moja. Akiwa pale hospitalini alipigiwa simu kituo cha polisi ili akamwekee dhamana mtu ambaye hakuweza kutajwa. Basi alimwambia dereva aweze kumwendesha. Dereva aliposikia polisi, tumbo lilianza kutetemeka kwa sababu alijua shaka yeye pia alichangia tukio lile kutokea. Tafadhali, ninaumwa tumbo la kualisha. Usijali, nitaendesha mimi, weka nyuma, twende tu huko polisi. Pindi tu walipofika, alisikika askari mmoja akisema, "Mbona sasa ulipotea wewe? Chakula tulichokutuma dereva kiko wapi? Mwenzako anakufa na njaa humu ndani, alafu wewe unarudi mikono mitupu. Wewe una akili vizuri, hebu ondoka kaita chakula kwa haraka." Dereva aliona hiyo ndio chance ya kumtoroka mkuu wa shule. Kabla hajapiga hatua, mkuu alimshika mkono na kumwambia, "Askari, kamata huyu, weka ndani." "Mama, tafadhali sihusiki kabisa na kesi ya Sinta." "Tafadhali askari, mweke ndani huyu. Mimi ni mkuu wa shule ya Kigwe. Huyu dereva nina wasiwasi naye sana kwa sababu ana kesi mbalimbali." Baada ya maelezo ya muda mrefu, askari wa zamu aliita jina la mhalifu ili aweze kutolewa dhamana. "Mwalimu kweli, toka nje. Mdhamana wako tayari umeshafika." Mkuu wa shule alishuka chini kwenye benchi aliyokuwa amekaa. Alisubiri kwa hamu aone je, ni mwalimu kweli yule aliyekuwa anamfahamu. Alikuwa haamini, japokuwa alizijua tabia zake.
Mwalimu Mkweli alisikia jina lake likiitwa, lakini alishikwa sana na butwaa na akashindwa kutoka. Mkweli! Mkweli! Wewe Mkweli wewe. Utaki zamana eh? Baadaye alitoka Mwalimu Mkweli. Alipomuona na mkuu wa shule alitambua kwamba ni mke wake. Mkweli alipiga magoti na kuanza kulia kumwomba msamaha, lakini mama yule aliweza kumwangalia sana na alipata uchungu na akaahidi sheria ifuate mkondo wake. Baada ya siku kupita, Sinta aliweza kutoka hospitalini. Hali yake ilikuwa kidogo imepata nafuu. Sinta alifurahi sana na mkuu wa shule alimuita Sinta. Akaanza kumtia moyo kwa sababu alifahamu tukio lile lote lilotokea, kwa sababu taarifa zote alizipokea kutoka polisi. Shughuli zikaendelea kama kawaida. Sinta akarudi katika ubora wake, akaanza kupambana. Tukio lile lilotokea lilivuma sana shuleni. Watu wakaanza kumuita majina mbalimbali, wengine wakisema kiboko yao, wengine kielele na wengine wakimuita jikedume. Tukio lile lilipendwa sana na walimu, lakini walimu wachache hawakupenda tukio lile. Mwalimu mmoja alifahamika kwa jina la Kifaru. Huyu yeye alimchukia sana Sinta na aliamua kulipiza kisasi kwa niaba ya rafiki yake ambaye alikuwa ni Mwalimu Mkweli. Alimfanyia visa vingi sana na hatimaye alimchonganisha kwa walimu, lakini Sinta alijitahidi kumkwepa. Alipofanya mtihani alimfelisha makusudi ili tu apate nafasi ya kumvumbua. Siku moja Sinta alikuwa anafanya usafi. Walikuwa wanajiandaa katika mtihani wao wa mwisho. Alikuja kiongozi mwenzake wa dini alikuwa shule ya jirani. Kiongozi huyu alipewa ruhusa na mwalimu wa zamu kwa ajili ya kuchangisha michango kwa ajili ya maandalizi ya mahafali. Waliamua kupanga kikao kwa ajili ya maandalizi ya sherehe. Siku hiyo Mwalimu Kifaru alitumia nafasi ile kuingia. Alipofika aliwakuta hapo katika chumba cha jiografia. Alifunga mlango wake na hatimaye masaa yakasonga. Giza lilipoingia, waliazimia kutoka ndani mule waelekee kwingine. Asipokujua walikuta mlango umefungwa. Walishangaa sana. Sinta alikumbuka, alimuona Mwalimu Kifaru alifunga mlango, lakini alipuuzia kwa sababu alijua ataweza kufungua. Walimu walimtafuta sana na Sinta. Giza liliingia. Cha ajabu, walipokuwa wakiwasha taa zilikuwa zimezimwa. Hii iliashiria taa ilikuwa imezimwa katika main switch. Taarifa ziliwafikia walimu wote walijaa kwa pamoja katika mlango wa maabara. Baada ya jitihada za kumtafuta sana Sinta, Mwalimu Kifaru tayari alishakwisha kuwapanga walimu wenzake, akimchafua Sinta, akimwambia alikuwa ni binti ambaye alikuwa na dharau sana na kiburi. Sinta alipiga kelele sana wafunguliwe, lakini ndani alibaki yeye na Fukuto tu. Baada ya muda mfupi kupita, mwalimu wa somo la jiografia alifungua mlango. Walimu walikuwa wamejaa nje. Mwalimu mkuu alipoangalia, aliwasha taa haikuweza kuwaka. Hatimaye walienda moja kwa moja katika main switch. Taa ilipowaka, alionekana Sinta pamoja na Fukuto waliokuwa wawili. Mwalimu mkuu alishangaa sana na alianza kumlaumu na akagundua pengine Sinta alikuwa ameweza kuharibikiwa. Unapaswa kufukuzwa shule. Sinta na Fukuto walikuwa kama mabubu. Wakati huo Mwalimu Kifaru alitikia akisema, kiukweli mwalimu, huyu binti si niliwaambia dharau zimezidi. Muoneni hivi tu. Sasa anamuonea huruma, angevumilia hata siku 10 zilizobakia ayafanye mambo yake, lakini cha ajabu hata uvumilivu hana. Sinta amekuwa akiishi kama chui aliyevaa ngozi ya kondoo. Leo nimemshuhudia mimi mwenyewe. Na wewe kijana wewe, Fukuto, wewe ni nani? Samahani mwalimu, mimi ni Fukuto, ni kilanja mkuu wa shule ya Mambo. Nimekuja kwa ajili ya kujadili masuala ya sherehe pamoja na vyama. Niliomba ruhusa ya kumuona Sinta kwa mwalimu wenu wa zamu. Yeye ndio amenipatia ruhusa hii. Na kabla hajamaliza maneno yale, Mwalimu Kifaru alidakia, hana lolote huyo, ni mwongo. Vikao vya dini ndio mnakuja kuifanyia gizani usiku huu. Mnabadilishana ofisi na kuifanya guest. Shame upon you. No mwalimu, sio kweli. Baada ya majilizano ya hapa na pale, Sinta alimwangalia Mwalimu Kifaru. Mwalimu Kifaru, wewe ndio unakuza mambo. Sijui na matatizo gani na mimi. Wewe uliingia huko ndani wakati tukiendelea mazungumzo yetu. Ili kwanza mlango ulikuwa wazi. Na aidha unaifahamu kwamba main switch ipo nje ya ofisi kwa mwalimu. Na sisi hatuna ufunguo. Kama wewe ndio uliingia ndani ukafunga mlango na ulipotoka uliweka funguo mfukoni mwako. Mimi nilikuwa na kuona vizuri sana. Halikadhalika ufunguo wa chumba hiki ulikuwa nao mlangoni. Mwalimu mkuu alimwambia Sinta, tuambie sasa, unataka kutueleza nini? Ukweli ni kwamba mimi na Fukuto hatukuwa na ajenda nyingine zozote. Sisi tulikuwa na ajenda tu za masuala ya kidini. Wanafunzi wanaofanya usafi walikuwa ni mashahidi. Mwalimu wa zamu ni shahidi, aliomba ruhusa. Jamani, huyu binti ni mkorofi, ana matatizo. Unaona jinsi anavyojibu majibu ya ajabu? Unaona jinsi anavyojibu majibu ya jeuri?
Na mimi nitakukanyaga, unanichezea mimi. Eti mwalimu kifaru. Nitakukanyaga na mimi ni kifaru kweli. Nani angezima main switch ofisini? Ni nani? Nani ambaye angefunga mlango kwa funguo kama sio wewe mwalimu? Sinta alieleza yote na kueleza jinsi ambavyo matimbwili aliyokuwa anafanywa na mwalimu kifaru na jinsi ambavyo kuanzia kwenye masomo na vikwazo vyote alivyokumbana navyo. Baada ya kujiamini sana katika mazungumzo yake, mkuu wa shule alibaini kwamba Sinta alikuwa ameonewa. Hatimaye alimuomba mwalimu kifaru afike ofisini. Alipomkaba na kumtishia kumfukuza shule, mwalimu kifaru aliamua kuweka bayana ya kwamba yeye ndiye aliamua kutengeneza mchongo yule. Sinta aliamuliwa kuachiwa huru na simu ilipigwa kwa mwalimu mkuu wa shule ya mambo kwa ajili ya kumuongoza yule kijana aweze kufika salama. Baadaye Sinta alirudi kwa rafiki yake Femi. Femi alipomuona alifurahi sana. Taarifa zile zilivuma sana shuleni na Sinta alionekana mwanamke jasiri na mpambanaji asiyechoka. Mwalimu mkuu alimtia moyo sana na alimsihi na kujivunia uwepo wake pale. Sinta alimshukuru pia rafiki yake Femi akishirikiana pamoja naye. Mitihani ikawa tayari imewadia. Sinta pamoja na Femi na wanafunzi wengine walifanya mitihani ile mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kumaliza, harakati za kurejea nyumbani zikafika. Sinta alimuaga rafiki yake Femi, lakini kwa pamoja kabla hajaondoka, Femi alimwambia, "Subiri kwanza Sinta, lazima tugawane hivi vitu. Wewe utachukua simu na mimi nitachukua hiki kisaa cha mezani." Sinta, inabidi ukifika nyumbani tuseme uongo mtakatifu. Tuseme kuwa hizi zawadi tumepewa na vikundi vya dini. No, please. Mpaka kileleke. Kwa pamoja waliagana na kila mmoja akaelekea kwao. Sinta alipokuwa njiani aliongea kimoyomoyo, "Eti uongo mtakatifu. Pole sana Sami. Sidhani kama utapata kitu na no room for his. Mpaka kieleweke na kitaeleweka tu." Alicheka kwa sauti kisha akakimbilia bweni mwake kuchukua mizigo tayari kwa kuondoka. Sinta hatimaye alifika moja kwa moja kwa mama yake. Lakini hali ya mama yake haikuwa nzuri. Mama yake aliweza kudhoofika sana, ili ashiria maradhi alikuwa anamsumbua. Aliporudi alimkuta kakake Riki pamoja na Neema aliyokuwa akiishi maeneo pale. Kwa pamoja walishirikiana kufanya kazi, jambo ambalo lilimfanya mama yao kwa afya yake kuanza kurejea. Sasa kwa upande wa Mulimi, mke wake Messi alikuwa akishuhudia matimbuli mengi kwa kaka yake Sinta ambaye alifahamika Malimi. Alikuwa anaendekeza tabia za umalaya na alikuwa ni mlevi sana. Kwa sababu Messi alikuwa amemaliza masomo yake, kwa bahati nzuri alipata ufadhili kuelekea Uingereza. Ilibidi apite kabla hajaondoka kwa ajili ya kuwasalimia. Alipata scholarship ya kuelekea kusoma huko Ujerumani. Scholarship ile ilikuwa sio peke yake tu, bali aliruhusiwa yeye pamoja na familia yake. Kabla hajaondoka, yeye na familia yake waliamua kwenda kumwaga mama yake Sinta. Messi alipomwona Sinta alifurahi sana na akamwahidi endapo akifanya vizuri na yeye atamtafutia ufadhili wa kwenda nje. Baada ya maongezi ya muda mrefu, Messi aliendelea kumweleza mabadiliko makubwa ambayo kaka yake anayo, ambaye kwa hakika alikuwa ni mabadiliko mabaya sana. Wakati huo Messi alimrudisha Huba nyumbani kwa sababu alitambua alikuwa ameonewa. Alimpatia mtaji na kuweza kumsaidia. Sasa kwa sababu alipewa nafasi ya kusafiri na familia yake, alimuomba mume wake wasafiri pamoja, lakini yeye aliona kama vile ni dharau. Alikataa katu. Basi aliamua kumwandalia zawadi nzuri akampatia. Baada ya kusindikizwa, Mulimi alifungua zawadi ile na kuiangalia. Alikuta barua. Baada ya kuisoma barua ile, alisikitika sana. Ilibidi aifungue zawadi nyingine aliyokuwa amepewa. Alipoifungua alikuta picha ya harusi, picha ambayo alianza kuwaza na kukumbuka kile kiapo alichokula kipindi cha harusi. Baadaye alifungua box dogo ili angalie zawadi aliyoachiwa. Alipofungua alikuta kuna pakiti 5 za kinga ambazo ameachiwa na mke wake. Bila shaka alielewa ni nini. Alilia sana kwa sababu alitambua kama vile ilikuwa ni fedheha. Aliamua kulewa sana. Ndugu wake Sinta aliyekuja kuwasalimia alimshika kaka yake na kumwambia, "Kaka, shida nini?" Hakuna alichoweza kumjibu zaidi ya kuendelea kunywa pombe. Baada ya miezi kadhaa kupita, matokeo ya kidato cha 6 alikuwa ametoka. Sinta alifaulu kiwango cha kwanza. Mamake alimfanyia sherehe kubwa sana. Aliita familia yake yote. Mama yule aliwaalika na majirani wasogee. Sherehe ile ilifana sana. Kama ilivyokuwa kawaida yake, aliweza kutoa wosia mzito kwa wanae. Sherehe iliendelea vizuri sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wote walifurahi na mama yule alichangamsha sherehe ile kwa mbwembwe kweli na hatimaye ikaweza kuisha. Hilo likapita. Kwa bahati nzuri matokeo yakawa yametoka. Na Sinta kama kawaida yake alifaulu vizuri na akapangiwa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kabla ya kuelekea chuoni, Sinta aliendelea kupambana sana kuwasaidia mama yake na
raundi hii alikuwa na dada yake aliyofahamika kwa jina la Neema pamoja na kaka yake aliyofahamika kwa jina la Ricky. Siku moja Sinta aliota ndoto kwamba kaka yake Ricky wanapigana siana na mirathi, na kwa bahati mbaya mama yake bado alikuwa hai. Alipoamka asubuhi alimfuata mama yake. Kwa bahati mbaya mama yake hali yake ilikuwa nzuri sana, na mama yule aliweza kufikishwa hospitalini kwa ajili ya matibabu. Alimsikia mama yake akisema bara na shukuru. Mama, acha kusema hivyo. Acha kusema hivyo bwana. Mama yule alishindwa kuendelea zaidi, alipumua kwa nguvu huku akinyamaza. Kisha mama Sinta akafumba macho. Sinta alianza kumtikisha mama yake kwa nguvu na kisha akapagawa. Mama! Alilia kwa sauti kubwa sana, kilio ambacho hakiweza kujibiwa na yoyote. Hatimaye mama Sinta akaweza kufariki dunia. Vilio na majonzi vilisikika sana. Kwa pamoja waliwaza, je, watawezaje kuishi pasipo na mama yao? Watu walifurika sana katika msiba wake kwa sababu Mama Sinta alikuwa ni mtu maarufu sana katika mtaa ule. Kwa hakika jina lake lilivuma sana. Mama Sinta, jina lake lilibadilika kutoka Mama Sinta hadi kuwa marehemu Sinta. Sasa taratibu za mazishi zilifanyika kama kawaida. Baada ya mazishi kumalizika, shughuli nyingine ziliendelea kama kawaida. Jambo la ajabu lililojitokeza baada ya mazishi, Ricky ambaye alikuwa ni mdogo mtu alianza kuonyesha uchu kuhusiana na kumiliki mali. Kaka mkubwa aliyefahamika kwa jina la Mulimi alitoa utaratibu mzuri wa jinsi ya kusimamia zile fedha, na baada ya hapo akaweza kutawanyika. Kwa upande wa Sinta, kwa sababu alikuwa anakaribia kuelekea chuoni, alianza kufanya maandalizi madogo kwa ajili ya kuelekea chuoni. Kabla Mama Sinta hajafariki, zipo siri nyingine alianza kumshirikisha Sinta, kwa sababu aliamini huyu ndo binti yake mwenye hekima sana. Miongoni mwa siri aliyomshirikisha ni pamoja na akaunti za benki za siri ambazo alikuwa anajua yeye Sinta tu na wengine walikuwa hawezi kuelewa. Siku moja kabla ya kuondoka, aliamua kuelekea sehemu ambapo alikuwa ameelekezwa mama yake. Alipofika alikuta kuna pesa, akaamua kuzichukua na kuzitunza, akiahidi kwamba zile zinaweza kumsaidia kwa ajili ya masomo au wakati wa uhitaji. Haikupita muda mrefu sana, taarifa za kaka yake Mulimi ziliwafikia. Hali yake ya kiafya haikuwa nzuri, alianza kuumwa sana, na kwa pamoja waliamua kumpeleka hospitalini. Baada ya matibabu ya muda mrefu sana, hatimaye Mulimi aliweza kufariki dunia. Hili lilikuwa ni pigo la pili katika familia ya Mama Sinta, kwa sababu huyu alikuwa ni kaka mkubwa wa familia. Baada tu ya Mulimi kuweza kufariki, taratibu za mazishi zilifanyika, na mkewe Messi alikuwa nje ya nchi aliweza kurejea kwa ajili ya mazishi. Mara baada ya kaka mkubwa kuweza kufariki, ndipo ambapo aliibuka Ricky aliyebadilika tabia na kuamua kuwasaliti wenzake. Tamaa ya fedha za mama yake alizoziacha pamoja na mirathi alianza kujimilikisha. Alianza kuweka mpango wa kuuza mali na kuwadhulumu dada zake waliweza kubakia. Siku moja Sinta alimfuata Ricky akimwomba pesa kwa ajili ya kuwasomesha ndugu zake. Ricky alimwambia hana pesa, hali ambayo ilipelekea ugomvi kuanza. Ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana, na baadaye Sinta aligundua kwamba ana mpango wa kubadili mali na kujimilikisha. Ugomvi ule ulikuwa mkubwa sana, hatimaye kufika mahakamani. Mahakama walipanga tarehe kwa ajili ya kusikiliza kesi. Nyinyi wanawake nyie, acheni kabisa. Hamwezi kunishindana na mimi hata siku moja. Nani asiyejua kwamba mali inarithiwa na mtoto wa kiume? Acha stori zako nyingi kakaangu. Mwamuzi yote ni mahakama. Kama haki yako ni yako, kama haki yetu tutapata tu. Sinta pamoja na Neema walimtafuta wakili aliyoanza kushughulikia kazi yao. Uwezekano wa Ricky kushinda kesi ulikuwa ni mkubwa sana, kwa sababu viambatanisho havikuweza kujitosheleza kwa upande wa Sinta pamoja na dada yake Neema. Mmoja Sinta alikumbuka siri aliyopewa na mama yake kuhusiana na sehemu moja ambapo aliambiwa asifungue mpaka tu mama yake atakapotangulia mbele yake. Aliamua kuingia katika kile kisanduku na kuweza kukifungua. Ghafla alipofungua alikuta kuna bahasha imeandikwa from Mama Sinta tu watoto wake wote. Alipokifungua kile kibahasha, ndani alikutana na ujumbe ulioandikwa kwa kalamu ya Mama Sinta. Ujumbe ule ulisomeka vizuri sana. Ulitoa mchanganuzi wa ugawaji wa mali na alielekeza pengine tu atakapofariki ni nani amiliki kitu gani. Aliagiwa watoto wake wote waliobakia hai. Ile ilikuwa ni pasi ya upendo, pasi ya ushindi ambayo iliongeza nguvu sana na matumaini kwa kesi ambayo ilikuwa inawasubiri mbele yao. Sinta aliamua kumpeleka wakili. Wakili alipoiona akamwambia, kesi hii imekwisha. Kwa pamoja walielekea katika mahakama. Tarehe iliweza kupangwa na hatimaye kesi ikaweza kusomwa. Kutokana na ushahidi ambao ulikuwa wazi na kukuwa na kipingamizi,
na ilionyesha kwamba Mama Sinta aliweza kutoa ufafanuzi na uchanganuzi wa ugawaji wa mali. Ricky akaweza kushindwa ile kesi. Sinta pamoja na Neema kwa pamoja waliweza kushinda. Ndipo kila mmoja aligawiwa mali yake sawa sawa na hakuna mmoja aliweza kudhulumiwa. Sinta na Neema kwa pamoja walifurahi sana kwa ushindi ule waliweza kupata. Sasa Sinta akaweza kumaliza masomo yake. Alipomaliza masomo yake, matokeo alitoka na alikuwa amefaulu vizuri katika ufaulu wa kwanza. Alikumbuka ahadi aliyopewa na wifi yake Messi kwamba akifaulu vizuri atamsaidia katika kumtafutia wafadhili. Alipomtafuta aliweza kumuunganisha na ufadhili. Hivyo basi alibidi afanye maandalizi kwa ajili ya kuondoka. Katika harakati za kusafiri kuelekea nje, ilibidi apite katika ofisi ya uhamiaji na kufuatilia masuala mbalimbali ya pasipoti. Siku moja alipokuwa katika ofisi ya uhamiaji, ghafla alikutana na mtu aliyekuwa anamchangamkia sana pasipo kuelewa ni nani. Akiwa anatafakari kwa nini yule mtu anamshangaa sana. Kwanza pole sana na msiba wa mama yako. Hatukuonana kwa karibu kwa sababu watu walikuwa ni wengi sana. Sinta, I still want it to be mine. Please, please, my dear, my love. Ni nani huyo anayezungumza maneno mbele ya Sinta? Na je, Sinta atachukua maamuzi gani baada ya kuyasikia maneno yake? Oh, kumbe bwana alikuwa ni Sami. Sami ambaye anaonekana raundi hii ni afisa katika kitengo cha uhamiaji. Sinta alishangaa sana alipomwona Sami na kuanza kujiuliza, je, mbona kama vile Sami amebadilika na sio Sami aliyokuwa amemzoea na utukutu wake mwanzo? Sinta, mbona huongei? Ningependa hata kusikia sauti yako. Kumbe Sami. Alafu sikutegemea kama nitakuona hapa. Alafu pamoja na kuwa afisa katika kitengo kubwa kama cha uhamiaji, bado tujaacha utunza. Sinta, please. Wakati ukubali tuyaishe. Unajua kila napoenda unajikuta unanifuata. Ulinikimbia shuleni lakini baadaye ukahamia kwa kaka yako, tukajikuta tunaishi pamoja. Tumepotezana tena, ukanikimbia. Najikuta na safari ya kuelekea Marekani, na wewe kumbe unaelekea huko. Unajua kama jambo ambalo limeshapangwa haliwezi kupanguliwa. Na kuomba tu please, I still love you and I need chance from you. Ninakuomba Sinta, fungua tu moyo wako. Uweze kupinga. Nakuomba basi Sinta, hata unifikirie. Nikupe walau muda uweze kunifikiria. Wewe unasema unaenda Marekani? Basi tusubiri mpaka Marekani. Tukifika kule ndo nitakupa jibu. Naamini tutaonana Marekani, ila Sinta, tukubaliane kabla tujaondoka. Baadaye alisikia mlango unagongwa. Kumbe Sami alikuwa na kikao. Aliamua kuondoka na kumsia abaki pale akimsubiria. Baada ya muda mfupi, Sinta alishangaa alipoangalia mbele yake akiona gari kubwa ya kifahari. Anayeshuka alikuwa ni Sami. Hakuweza kujizuia kukumbatiana mbele za watu kutokana na furaha iliyokuwa ndani yao. Walijikuta wanacheka. Do you really love me? Yes, I really do. Wow! Sinta alijisemea moyoni kwamba no room for his, mpaka kieleweke. Nitakujibu Sami. Be patient. Nitakujibu tu. Baadaye waliagana na hatimaye akarudi kwao kwa shangazi yake. Alipokuwa nyumbani alianza kuwaza sana juu ya mtihani. Alishangaa sana Sami alipobadilika na alikuwa ni kiumbe mwingine. Wakati akijiandaa na safari yake, muda ulipofika, familia yake ikimwaga kwa furaha iliyochanganyika na majonzi, alianza safari yake kuelekea Dar es Salaam. Siku ya kuondoka ilipoadia, Sinta alisindikizwa uwanja wa ndege tayari kuanza safari. Shangazi na mzee Muno waliondoka mapema uwanjani kwa sababu ilibidi waende hospitalini kumuona mgonjwa wao. Sami alikuwa anaelekea katika uwanja wa ndege kwa ajili ya kumsindikiza. Kumbe tayari alikuwa amewapanga marafiki zake wa zamani. Marafiki hao waliofahamika kwa jina la Kobe pamoja na Femi. Sinta aliweza kufika, alishangaa kuona marafiki hao aliowapoteza kwa muda mrefu. Femi rafiki yangu, ni kitambo kweli. Alafu mbona kama sielewi hivi? I don't understand anything. Kuna nini hapo? Mbona kama tuikani wazi Femi? Umempata wapi huyo Femi? Kimeleweka sasa Sinta. Sinta na Sami walicheka kwa pamoja kwa furaha. Lakini Kobe alimwangalia sana Sami. Wakajikuta wote hawaelewi nini ambacho kinaendelea. Hawakuweza kuielewa hiyo kodi. Sinta na Sami, sisi tumeamua tufunge ndoa miezi 6 inakuja. Baada
baada ya mimi kupata kazi. Mimi na mpango wa kujiunga tena katika chuo cha DSM, na Femi atajoin next year. Kobe alieleza Sinta pamoja na Sami akiwa na uso uliojaa furaha. Femi, mimi bado hakijaeleweka. Kwa pamoja Sami pamoja na Kobe walizidi kuchanganyikiwa, hawakuweza kuelewa ile kodi. Lakini baada kama miezi miwili hivi nafikiri kitaeleweka. Aliyazungumza maneno yale na ghafla alimsogelea Sami na kumshika bega lake na kumkumbatia. Sami hakuelewa. Sami alishangaa sana na kusisimka. Alijiona kana kwamba yupo katika ulimwengu mwingine. Ndoto ambazo hakuzitegemea hatimaye ziliweza kutimia mwishoni. Na hii ndio tafsiri ya kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kwani pamoja na ujasiri wa Sinta alioonyesha katika harakati zake za kila siku, kumbe chai yake ilikuwa tayari imeshakwisha kuandaliwa. Ugumu wake uliweza kulainishwa na Sami. Hatimaye akajikuta ameingia katika penzi zito na Sami. Kabla Sami hajaelezea furaha yake, mlio wa ndege uliwasikika na sauti nyororo ya mhudumu iliwataka watu wote kuweza kufika waweze kufika kwa ajili ya kuanza safari. Hii ilikuwa muda si mrefu safari yetu itaanza kuelekea Marekani. Hivyo abiria wote mnaombwa kufunga mkanda au sikiapo tangazo hili muambie na mwenzako. Sinta aliingia ndani ya ndege na safari ikaanza. Akiwa katikati ya safari aliwaza mambo mengi sana, lakini jambo ambalo lilimshangaza ni uamuzi wa Femi kuweza kuolewa na Kobe. Kweli kimeeleweka. Na kufikia hapo ndio mwisho wa simulizi nzuri sana ya Maji ya Fati Mkono. Ulikuwa nami msimuliaji wako wa kila siku na kujina ni John Mabala katika Mabala the Storyteller. Nikusii tu kama bado hujasubscribe, basi uweze kusubscribe, kudondosha comment na kushare kazi hii ili iweze kufikia watu mbalimbali. Natumaini simulizi hii imekujenga, kukuburudisha na kukuelimisha. Tukutane katika kazi nyingine. May God bless you.